Wow, so leo imekuwa ni shughuli ya kuwekelea ile differential katikati pale. So nishamaliza kuiassemble pale, so itakuwa ikizunguka kiroteti ikiwa pale namna hivyo. So kutakuwa kuna shafti ambapo itakuwa inakuwa connected pale, inakuja inachomokea hapa kwa hii mwanya. Alafu hii mwanya unakumbuka ya kwamba suppose iwe na tangi. Ukiangalia kuna laini hapa, so tangi itasimama hapa, so hii mwanya shaft itatoka chini kwenda juu, sakuwa ikizungushwa hapo ndani. Tunaitanga filter screen, ndo ile nishai manage kutoboa toboa mashimo. So nimesha manage kuweka ile deep ambapo ni 45 degree bender ya shaft yangu ya machine, na ni reducer, so itatumika kama reducing speed ya motor. Nishaiwekelea mahali yake tangi kwa sawa. So natakana kuweka cover tu hapa hivi ya kukava mafuta, wakati ambapo na press mafuta inaenda upande mmoja, iwezi tawanyika kila mahali. So nitengeneze kifuniko niweke inches pale na upata, so that hii mlango itakuwa inafunguliwa. Hii mlango itakuwa inafunguliwa hapa, zile mastavu zikitoka na huko ndani zinaanguka hapa kwa hii screen hapa ndani, alafu zinakuwa pressed hapa hapa. Alafu mafuta itakuwa ikitoka kwa haya mashimo unaona hapa. Kama vile nilikwambia mbeleni, hapa ndio gata itakuwa ya kucollect mafuta yote. So mashini yetu ndio hiyo hapo, inaendelea kukuja vizuri.